Gracias.
Baya kwa te ele ataita baadaye na boko. Mr. Chaniko ataita machuku aya. Sapo ota odobo ay. Masapo. Moko. Baba moko. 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 Amasako ya sanene jamo. Zabago salek ale. Baya kwa te ele ataita baadaye na boko. Mr. Chaniko ataita machuku aya. Sapo. Ndi. La prima famosa. E la pita è troppo bella. Ora. Dina va bene. Guarda nei siti. Guarda Guarda nei siti. Guarda nei siti. Guarda nei siti. Guarda Ya. Kwa sasa.
يا
لا
Ya,
Alex. Oh my god, it's called Coco. I don't know. Kama unaviona hapa tu shower nini hawa ni nini yani hawa nyani manki babun babun haya wako hapo hawa kwani anakimbia atakimbia amekimbia akaangalia aka hata mimi ngoga isha bibi yani wanasaidiana sasa na mimi tunaona wewe haogopi naogopi chawa chawa mimi ni wao yote tu alikimbia hawa Mimi kifika kamata tu nimekipa nikachoka natembea sasa Pumba ni bia akwa na kii kafika kelele kwa mama alaka nikamuu mbuyu shubu eh tuntu ata mzungu ata inge sepena ni upepo ni mimi na ile kolongo ndio huyu ipo tazame tata uvea ndio sasa kolongo mzote eh Ata shamba deu kama ati ya maisha. Kama na baya kwa matu. Mako ni kwa yote.
already got my bag, so we are going home now. Safari imeanza. Okay, ma. Nae yako bo. Afu abi, la mi goiko. Kana yako bo kote umite, umite. Chiran no chiko ama unani. Ma
Leo. Hoi, eh, pakaba kakaya ya aman. Hey.
I'm not gonna do it.
I'll have to stay. You alone? I'm not sure what I'm doing. You're doing it? I'm not sure. That one is good. That one is good. I'm not sure. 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 I'm not هذا ما يقدر غيرنده خلاص في كده عنده ودي تعال انا بيت عم صعب سانسا دوس دوس كل حاجه طاب ايه انا جا غشي ده بس ايه ثم ما ده هيجي See you? See you.
Moja moja. Napishanisha. Mkono mwingine juu. Open and down, open and close. Unapishanisha. Wakati mkono huu unanyanyua juu. Also the girls. Anyone can wear it. Anyone can wear it. It's safe for everyone. This one I think is for the girls. Yeah. It's good for everyone. Yeah. Oh, that one is pretty. What does it mean on that? No. No writ. No writ. Kaya unga sira from bendira la mtuilo. Kila moja moja. Hizi kubwa hizi ni 40 lakini hizi ndogo 30. Na hii ndio. How much is that? This one is 30. Hii natosha au simu. Huyu hajabeba pesa. Nice to meet you. But she out to work. You're good than me.